aciari uriko wakua na wakua na baya yake akifade twende tuchukue check you make sure umejua nani amebeba check ya shule yenu yetu aria tuna adu aingi muno letu aria gukuru na mwana na admission number nika makofi tena. Bursary form wazazi wanaitwa wote. Wasio wanasema ati wataona haya. Hiyo machache. Lakini tunafurahia sana. Tumejengewa madarasa. Tumekuwa na facilities equivalent na zile za alliance. We are moving towards that and I know we are going sana na Mungu ampariki. Na gushire igotha no turathoma. Bado tuna request mtu. Mimi natahadharisha Treasury ya kuwa waache kucheza na pesa ya CDF. Pesa ya CDF lazima ikuje in a timely version, lazima ikuje wakati ambao inatakikana, lazima ikuje ile kiasi ambao inapatikana. Tumechoka saa yote kuwapigia magoti. Magoti yetu sasa inauma na hatutapiga magoti tena. Sasa vile tutafanya, tutatumia ile lugha ambao tunajua mnajua. Na hiyo ndio tutafanya. Kwa sababu tumechoka mambo saa yote kuwaitisha pesa ya CDF. Na hii pesa ni only 2.5%. Mnaiuliza nini? Na mko na 97.5% ambayo mnataka kujua, mnataka kufanya vile mnataka. So pesa ya CDF iache kuchezewa, iache kuwa delayed, ndio inasaidia watoto wetu, ndio inaleta maendeleo katika ground. Hatutaki ichezewe hata kidogo. Kafurahi sana. Na akasema this is the way to go. Na hiyo ndio itasaidia watoto wetu. Na tukasema pia sisi hatutatengeneza shule zetu zikuwe boarding. Kwa sababu tunatengeneza shule zetu zinakuwa boarding, watu wanaweza kutoka huko na kule wanakuja kwa shule zetu, watoto wetu wanakosa nafasi ya kusoma. So tutakasema shule zetu zita remain kuwa zikiwa day school ili watoto wetu waweze kusoma. Na inafurahi kusema wakati mlinichagua 2013 wale watoto ambao walikuwa wanamaliza form class 8 kwenda form 1 walikuwa 48%. Sasa kwa sababu tumejenga shule 6 za day school katika constituency yetu, tumebadilisha hiyo 48% na sasa tumefika over 90%. Tunafanya ni kuelewa kuwa watoto sasa wanasoma ile inaitwa competence based curriculum CBC. So sio kufocus tu na masomo ya kuandika na kusoma. Kuna masomo ya kutenda, kuna masomo ya talent na hiyo tunaangalia sana. Na diposa sasa kwa sababu shule watoto wamerudi. This term, 8 of our schools wataanza music lessons. Na nimeongea na wafadhili.